Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Babu Owino ameweza kumtetea Junet Mohammed baada ya sehemu ya Azimio Diehards kumtaka atoke katika secretariat ya chama cha Azimio. Mnamo Ijumaa Septemba tarehe 2, kesi ya mahakama kuu ilifikia kikomo baada ya mawasilisho ya tume ya IEBC, Azimio na timu ya wanasheria ya Kenya Kwanza. Donald B. Kipkorira, ambaye ni wakili wa mjini na mfuasi mkali wa muungano wa Azimio kwa hisani ya urafiki wake na kiongozi wa Azimio Raila Odinga, alikuwa miongoni mwa baadhi ya wafuasi wa Azimio na wanablogu wanaotaka Junet Mohammed atoke kwenye secretariat ya kampeni ya Raila. Wito wake Donald Kipkorira, hata hivyo, haukuungwa mkono na wote katika muungano wa Azimio. Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino kupitia chama cha ODM alipinga hatua hiyo na kutetea Junet dhidi ya shutuma hizo. Babu alisema kuwa Junet ametishia wakati wa rasilimali zake kufanya kampeni na kumuunga mkono Raila wakati wa uchaguzi. Vilevile, Babu alisema kuwa Junet Mohammed alikuwa mwaminifu na amekuwa mwaminifu kwa Raila wakati wote, huku akisema kuwa haukuwa wakati wa kupigana nyumbani bali kuungana kwa wema wa muungano huo. Nikiarejelea maneno yake kulingana na tweet aliyoipakia kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, Babu Owino alisema hivi: Mgala muue na haki mpe. Junet Mohammed really sacrificed his time and resources fighting for Baba. He is true and loyal to Baba. He had a lot to gain in Raila's win. This is not the time for in-house fights, but to unite and send the Venezuelan president-elect to Sugoi. Junet is loyal. Donald B. Kipkorira alitoa wito kujiuzulu kwa mbunge wa Suna Mashariki ambaye pia anahudumu kama mkurugenzi wa uchaguzi katika chama cha ODM. Kupitia akaunti yake rasmi ya Twitter, Donald Kipkorira alisema kuwa Junet Mohammed, miongoni mwa wajumbe wengine watatu wa secretariat, alilazimika kujiuzulu kabla ya tarehe 5 Septemba ambapo mahakama kuu itatoa uamuzi wao wa mwisho wa ombi la uchaguzi. Wajumbe wengine watatu waliowataka wajiuzulu pamoja na Junet ni Elizabeth Meo, George Njoroge na Saitabao Oli Kanchori. Vilevile, Donald alisema kuwa secretariat ya Azimio italazimika kujenga upya secretariat ya kampeni ya Raila kwa kuwa na askari wa kweli na waaminifu. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media. Karibu.